Jalas, nimekutafuta sana kwa simu haupatikani. Ilikuwa ni nini bro? Kwani ukipata mystic call huwezi nitafuta pia? Nijua tutakuwa na shida. So tutaishi hivyo. Wacha hizo. Are you serious? Like serious serious like really really serious. Lakini ni sawa pia. Unajua nilifeel vibaya sana wewe. Bwana. Anyway, hiyo si important kwa saizi. So hebu nikuulize. Before uniulize, wacha nikuambie sababu nilikuwa nakutafuta. Sababu ni gani? Kuna boys wangu aliniambia nikupigie simu, anataka job kwa Bonga na Jalas. Ni nini wewe? Si ndio, hata nilimrecord, unaweza msikia ndio huyu. Sasa nataka kupigia Jalango. Mwambie nataka internship. Continue. Bonga na Jalas. What the f*** is you talking about? Well, brother. Wow. Competition wako wapi sasa hii? Wakoje? Wewe sema hivyo alafu muruke. Kuzo. Masaa zinasonga. Masaa yangu ya kutoka karibu inafika na hujasema anything. Angalia. Usikuje na matatu. Ati nisikuje na matatu? Funka! You are crazy. Na mbona leo sauti yako iko chini? Ama unaogopa kusikika? Niko chini kwa sababu watasema ni kelele na wapikia. Thank you very much. God bless you. Nakuelewa. Wewe chukua taxi. Mimi sidhani kama nitawezana na bei ya taxi. Wi. Nichukue alafu. Chukua taxi. Mimi nitalipa. Don't tell me that it's not. Na kuzo hiyo place unaishi sipajui sana. Ni kesi ukipotea. Wewe fanya hivi. Wewe ulisia tu. Chai. Don't I'm swap young man. Uko sure na kitu unasema? Hapa hivi hakuna mtu anijui. Okay, na sijatembea vizuri kuzo. Hey. Itakuja tu na nyama kilo moja. I hope itatutosha sisi wote na familia. Eh, hey, nusu ni yangu. Your foolishness is unpredictable. Kumbu ulikuja hapa? Yee! Nono nakula nyama. Manukato. Hala. Manukato. Hey! What? Na manukato. Hey! Nino niyeza nakuliwa na anchara. Maria mwenyewe. Yeah. Ulikuwa umepotea sana. Kweli? Yeah. Nilidhani utanidanganya ukisema utakuja kunitembelea. I'm here now. Oh, welcome. Sijui ungependa kukula nini, huku kwetu njaa inatusumbua. Hakuna. Hapana, lazima ukule kitu. We kuzo. Nini? Nataka nikutume kwa duka, si ukamu hivi? Ah. Wacha mchezo. Yami mse. Wewe kwa hii nyumba hakuna siku nimekutuma tu vizuri bila kubishana. Hapana, leka unapikanga tu kelele. Kila siku majirani wanatusikia kelele. Yesu. Now tell me why I shouldn't disown you. Upende usipende nitaongea. Aya pika majirani majirani wasikie. Isoti. Aya pika majirani majirani wasikie. Chai. Wewe ukitakanga kitu huwa nakulipianga. Mimi kukutuma ni kisirani. Nakulipianga, nakulipianga. Wewe wacha uchae. Tumefikishana hapo. Sasa sipasi fanya hivi. Wachana nayo kabisa. Unajua hata wewe ndio ulifanya titi akafuata hii tabia yako. Wewe bwana. Kwanza wewe titi na ngoja ile time utaniuliza kitu ndio tutakutana. Haya. Yesu. Don't talk blasphemy. Endelea kushanga. Umelea pembe unaongea wenye unataka. Oh yes. Na hakuna kitu utafanya. Oh, sasa umelea pembe. Mimi kana hear that rubbish your mouth again. Mimi ni mkubwa wenyu, inafaa mniheshimu. Na hiki ya dada yenye uko nayo. Yesu. Yeah, Brazil. Haki pole Maria kwa hii drama yote. Sawa. Na mkwe wanaume kwa hii nyumba, mwache hiyo ujinga. Na wewe tua mama. Na wewe tua mama. It's a shit. Kuendeni huko. Haka kamutu. Kwani kalirokwe. You're being funny. Uzo, leo mamu ukuje aje? Sina upaya. Lakini mbona unaonekana ni kama uko na shida? Ni nini mbaya? Nitakueleza na mnaka. Nimekukataza mara ngapi wache hiyo ujinga hapo? Mimi nilikuwa nimeweka mahali pesa yangu. Ifanye nini? Isaane. What kind of nonsense that? Ni pesa ngapi ulikuwa umepeleka izani? That is something. Okay, what does that mean? 35. I never expected it. Alafu? Sasa? Nikuwa nataka unisaidie. Unikopesha. Kuna njia ya kukopa pesa, uwezi niambia tu mara moja na... Nianzia wapi? Mimi sijui utaanzia wapi, lakini kuna njia ya kukopa pesa. Ulikuwa unataka aje na wedi, mwona tu kinifanyia hivi. Never kuwa hapo na mea bro, unisaidie.
Kwanza nakumbuka last time ulisema nikupe pesa Osiesa atalipa. Wacha nikwambie pigia Osiesa umuulize. Oh, Elisha boy like. Sawa, juu yako nitadeal na OCS nitakupea. Lakini wewe kuuza maneno yako tutaongea baadaye. Mimi baada ya mpendi mimi. Mnataka na mnakani. Hey! Tulia, acha nikuulizie kwa besha yangu fulani hapa. Niaje? Poa. Ni omdigizi. Natua. Ai, sina siri. Nilikuwa nadai kama uko na kitu hapo ungepeana kwa kuzo wangu juu anasema hana kitu. Mimi ni mdogo nataka kuninyanyasa. Sasa udogo na pesa inaingiliana wapi? Tabia mbaya sana. Tabia mbovu. Mbovu sana. Wende huko. Sasa unafuatana naye nini? This man has nothing. Jesus is love. Nilikuwa nadhani maybe anaweza saidia. You see now. Ungejaribu kwanza umuongeleshe. Hatuna rafiki na yeye. Ama mpigie tu basi simu. Atupigiane simu na yeye. Jesus Christ. Wewe naye huwezi saidia hata. Na bado. Na umwambie mimi risi. Oh,